kweli unaruhusiwa kufanya chochote, kweli kabisa unaruhusiwa kwenda na yeyote, lakini sio kila kitu kina manufaa. Usifanye tu kwa sababu unaweza kufanya, usifanye tu kwa sababu una uhuru wa kufanya. Wengine mmeacha wazazi vijijini huko, mjini hapa umepanga, unaishi peke yako. Unaweza ukaingiza mwanaume anytime unataka, unaweza ukaingiza mwanamke anytime unataka. Ni kweli una ruhusa ya kufanya chochote, ni mwili wako, ni chumba chako, ni nyumba yako. Lakini Biblia inasema hata kama tunaruhusiwa kufanya chochote, hatutafanya vitu vyote kwa sababu sio vyote vina manufaa. Bwana Yesu asifiwe. Hatutafanya zinaa hata kama tunaweza kufanya, hata kama mazingira yanaruhusu, hata kama tuna hela, hata kama tuna uhuru. Hatutafanya. Kwa nini? Kwa sababu haina manufaa mazuri na sisi. Mchungaji anaweza asikuone, mzazi anaweza asikuone, kunaweza kusiwa na mtu wa kukuuliza kwani umerudi saa 5, kwani umerudi saa 6. Lakini je, kina manufaa? Kina faida gani na wewe? Paulo anasema mtu anaweza kusema naruhusiwa kufanya chochote. You are very right. Lakini anasema hata kama unaruhusiwa kufanya chochote, usifanye chochote kwa sababu sio kila kitu kina manufaa, sio kila kitu kina faida. Usifanye tu vitu just because you can do anything. Lazima ukae chini ujiulize, hivi huyu kaka nataka kulala naye, halafu huyu dada nataka kutembea naye, halafu napata nini? Nitapata starehe ya dakika chache, dakika 2, dakika 3. Halafu mahusiano yangu na Mungu baada ya hapo yanakuwaje? Halafu my self esteem baada ya hapo inakuwaje? Nimekutana na watu waliokuwa wanaishi maisha ya kufanya uzinzi, na wengi wananiambia, pastor, kila nilikuwa nikimaliza najiona mchafu, najiona sifai, najiona takataka. Ni kweli unaruhusiwa kufanya kila kitu mwanangu, lakini sio vyote vina manufaa.